Yes. Yes. Stop this. Otherwise, he comes back. Release your motorway. Yes. No, release your three face. It's your single face. Yes. This is a matter of life and death. You can't play with my family. This body. Why do you have a family? Why do you have a family? Na hii moto inaenda kwa familia yangu. Kweli. Kama ilikuwa inakuja kwangu usingeongea. Ingenyamaza kama mwanaume. Lakini mahali watoto wangu wanapelekwa moto na watoto wa Kenya wanapelekwa moto, hatuwezi leta ujinga. Hii kwani nani huyo hapa Katijado? Au yani hiyo kasumba bado mko nayo kasumba ya wazimu ya zamani? Unaweza ngoa kikingi ya moto? Can that be that today by our Kenya Power officer? You have to go home guys. You are going home, I'm telling you. Take it from me. Swaji, hata chairman wa nini anakuja hapa sasa hivi. Chairman wa committee energy. He's coming here. We can't allow this to happen. This is not the Kenya we are looking for. Rudini maujinga yenu ya ODM. Marumu ndoletea hapa. You can't do this. Wewe umeunganisha? Umeunganisha. Wapi Joel? Niko hapa. Nenda test jumani kama iko moto. Jalo. Imo test kana kwa mwezi. Na ile iko pale, apia hiyo irudisha hapa kwa jumani kwangu. That is my property. Hapana, si kuna vikingi yangu imengolewa, imewekwa kwa lori ya Kenya Power. Na sina waya yake, irudishwe hapa saa hii jumbani. Then now we can talk from there. You don't, this is stupid my friend. Hata wewe unaona this is stupid. By your standard, hata wewe unaona this is stupid. What about a normal Kenyan? If you can do that to me. And they have paid everything. Yes. Waziri ni mjinga yeye mwenyewe aniambia atume mtu akuje kuweka alamu kuje ngoa. Sigoro atume mwenyewe akuje iwekwe na mkuje ngoa. You think sima yangu inaweka na siku na mbili nikiwa sina pawa nikuwa ni mjinga? Mmesumbua watu wa Kitengela hata ile inapelekea watu sima mpaka huko chini. Without your authority. Kwa sababu mmecorrupt hapa Kitengela hakuna mtu anayekuwa stima. Hao watu wamekaa for years without power because of corruption. Naweka transformer pale kwa guije na nipelekea watu moto mpaka chini. Without your effort, without your permission. Stupid people. I'm telling you. Amwezi kunyanyasa wa Kenya. Mmeimba hii Kitengela mpaka mmetoa vitambi hapa. Amuta zumbua watu wa Kitengela tena. Take it from me. Tunaifanya kutoka juu mkuu amenyamaza. Ambia hiyo lori ilete vikingi yangu hapa. Oh, my friends, wewe ni in charge. Ambia ile lori. Yeah, ambia lori ilete vikingi yangu hapa. Nimeambia wewe ndio in charge.